Baada hapo tunakoroga caustic soda na maji, si ndio? Mm. Je, kipi kinaanza kwa mwingine? Maji. Caustic tunaweka kwenye maji au maji tunaweka kwenye caustic? Au tujaribu? Tukijaribu hapa tutakimbia, sawa? E, ni hatari sana. Sio mchezo mchezo. Maji tayari. Rudisha tu. Sasa bali ya maji tumemalizana naye. Sawa? Aya. Sasa kama tulivyosema tunachukua caustic tunaweka kwenye maji. Na sio maji kwa kwenye nini? Kwenye caustic. Sawa? Na mwiko wetu tutatumia kukoroga. Sawa jamani? Mbona na chochote kinachotokea? Lakini ungefanya vice versa. Shakimbia wote. Haya. Hapa tunakoroga, hakikisha paka mchanganyiko wako wote ufanyeje? Mchanganyiko kisha changanyikana vizuri. Ni moto. Maji yanakuwa ya moto sana, sawa? Kwa maji ni hatari sana. Sasa haya ndo tunayaacha yanakaa muda tuliofanyaje tu. Sasa hii baada ya moto, ndio kusema utengenezee hivi jinsi yalivyo. Sabuni yetu inaweza ikawa ngumu sana. Kwa matokeo mawili, ukizidisha caustic soda, sabuni itakuwa ngumu sana. Lakini pia ukitumia baada ya kuwa umechanganya muda huo huo, pia itakuwa ngumu sana. Kwa lazima tuache ifanyeje ipoe kabisa. Sio lazima masaa 24, si ndio? Tunataka kwamba ifanyeje ipoe, si ndio? Lakini tunashauriwa masaa mangapi? 24. Sio na haraka sana, sawa? Lai. Sawa? Kwa kinaita nini? Lai. Lai maana yake ni kwamba ni mchanganyiko wa maji na caustic soda yenyewe. Ukishachanganyikana vinatengeneza inakuwa lye au caustic solution. Sawa?